Uhali gani mtazamaji wa Magurumani TV, ikiwa leo ni siku mpya, tumekuja na mambo mapya tena ndani ya kipindi kipya cha Enzi kupita chaneli pendwa ya Magurumani TV. Tutakuletea vitu vyote vya zamani, video kiundani zaidi, lakini nikusihi usiache kusubscribe chaneli hii. Langu jina ni Isa Salum. Leo nimekuletea baraza la mawaziri la Tanganyika mwaka 1961. Baraza hili bwana lilikuwa la kwanza baada ya Tanganyika kupata uhuru kamili kutoka hali ya nchi lindwa, yani kutawaliwa chini ya Uingereza iliyokuwa nayo hadi tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Baada tu kupata uhuru likaundwa baraza la mawaziri lenye mawaziri 12 tu. Idadi hii ni ndogo kuliko serikali zote zilizofuata hadi hivi sasa. Mawaziri wenyewe walikuwa hawa hapa. Wa kwanza, waziri mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wa pili, waziri asiye na wizara maalum Rashid Mfaume Kawawa. Wa tatu, waziri wa elimu Oscar Kambona. Wa nne, waziri wa serikali za mitaa Job Lusinde. Wa tano, waziri wa mawasiliano nguvu za umeme na ujenzi Amiri Jamal. Wa sita, waziri wa biashara na viwanda Nsilo Swai. Wa saba, waziri wa ardhi na upimaji Tewa Saidi Tewa. Wa nane, waziri wa sheria Chief Abdullah Saidi Fundikira. Wa tisa, waziri wa afya na kazi Derek NM Bryson. Wa kumi, waziri wa kilimo Paul Bomani. Wa 11, waziri wa fedha Ernest Vasey. Na wa 12, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Clement G. Kahama. Hilo ndilo baraza lililowakilisha taifa mwaka 1961. Jina langu ni Isa Salum na hii ni Magurumani TV. Chao.